kazi wa kaunti ya Mombasa. Wale ambao wameandikwa kazi pale, hii ni mwezi wa tatu hawajalipwa, na sasa hata katika hospitali wakienda they are blacklisted. Hospitali zinasema hawataki wafanyikazi wa kaunti kwa sababu governor halipi hizo pesa wala hayoshughulikii hao wafanyikazi. Tunataka kumwambia huyo Katerina awache kuzunguka zunguka huko akipiga kelele, kwanza arudi alipe hawa watu hapa, ameumiza watu na familia zao. Kwa hivyo hii mambo ya kuzunguka huko na serikali yako inaua hawa watu na unataka kuwaletea serikali nyingine iwazike, sasa hiyo hatutakubali. Staff wote wa county hawawezi zungumza kwa sababu ni wanyonge, wanaogopa watafutwa kazi, lakini sisi tutawazungumzia kwa sababu hayo ni majukumu ambayo mumetupatia. Nimeenda hata katika ile hospitali iko hapa inaitwa Jocham, nimeona imewekwa notice at staff wa Mombasa County wasitibiwe kwa sababu Katerina hako na tabia ya kutolipa. Wewe Katerina, wacha kujificha Kisumu, wacha kujificha huko sijui Kakamega, wacha kujificha Homa Bay, kuja hapa, ngoma inakusubiri hapa.